Huku uchunguzi wa kifo cha mwanabloga Albert Ojwang anayedaiwa kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi ukianzishwa na mamlaka ya IPOA. Sasa chama cha mawakili nchini LSK kinashinikiza kuwepo uwazi katika uchunguzi huo. Mwenyekiti wa LSK Faith Odhiambo amemtaka Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja kuweka wazi majina ya maafisa waliodaiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine na kifo cha mwanabloga huyo, wakiwemo waliomsafirisha kutoka Homa Bay hadi jijini Nairobi. First of all, we asked the Inspector General of Police why hasn't he named the particular officers that have been interdicted. What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? And secondly, officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. Mapema Inspector Generali wa polisi alitoa ripoti kuhusu kifo hicho tata na kutangaza kuwasimamisha kazi kwa muda maafisa wa kituo cha polisi cha Central waliokuwa kazini siku ya Jumapili, akiwemo OCS wa kituo hicho ili kupisha uchunguzi wa kina kufanyika. We have not suspended them. We have interdicted to allow for speedy investigation to ensure that there is no interference whatsoever with these investigations. That is basically the reason why we have interdicted them, and it is provided for in the regulations. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. Hata hivyo, Odhiambo anasema taarifa aliyotoa Kanja ni finyu zaidi kusaidia katika uchunguzi wa kifo hicho. We demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by IPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. So we equally call upon the Deputy Inspector General of the Service, Mr. Eliud Langat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. Mwanabloga huyu alifariki akiwa kituo cha polisi cha Central siku ya Jumapili. Hii ni baada yake kukamatwa nyumbani kwao eneo la Kakot, kaunti ya Homa Bay Jumamosi. Maafisa wa polisi wanadai walikuwa wanamchunguza kuhusiana na ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X uliolenga kumdhalilisha naibu Inspector Generali wa polisi Eliud Kipkoech Langat. Mary Kialo, Undugu TV.